Ili kuanza kupata video zetu, tafadhali minya alama ya subscribe, pia minya alama ya kengele, then turn on notification. Asante. So leo tunataka kuangalia AV selector. Watu wengi tunaifahamu AV selector. So tunataka kuiangalia kiundani inafanyaje kazi. Tunataka kuiangalia leo. So AV selector yangu mimi ndo kama hii hapo. Naenda kuifungua. Hapo AV selector yangu. So AV selector namna ninavyofanya kazi ni kwamba una kama nyumbani kwako labda unatumia vitu vingi, labda unatumia deki, then unatumia kinyamuzi, then unatumia labda na upande wa sauti, labda unatumia na kompyuta. So badala ya kwanza kuchomoa nyaya uchomoe kwenye kompyuta, uchomoe kwenye deki, uchomoe kwenye kinyamuzi, basi unaweza ukaziunganisha zote kwenye AV selector zote tatu. Kazi yako wewe ni kuselect kwamba namba moja ama namba mbili ama namba tatu. Kwa hiyo kazi yako utakapo hapo na una select sehemu gani. Kwamba namba moja ni kama hapa, ni hapa, namba mbili then kuna namba tatu. So ina maana hapo unaweza ukachomeka labda namba moja ukachomeka deki, namba mbili ukachomeka kingamuzi, labda namba tatu ukachomeka sauti hapo upande wa kompyuta, labda kingamuzi ba viwili ukachomeka namba tatu. So kama unataka mwaba uangalie kingamuzi namba 3 unasogeza pale namba tatu, labda kingamuzi namba tatu nimeweka DSTV hapa, labda namba mbili app, labda umeweka deki, unaweka na utachagua hapo. Kwa na huku mwishoni ni namba moja, labda kwa mwanzo umeweka ngamuzi chingine ama umechomeka nyaya za sauti za kwenye kompyuta na simu. So kama nafahamu hapa nyekundu ya njano ni nyaya ya picha, nyeupe na nyekundu ni nyaya za sauti. Njano nyaya ya picha hiyo. Kwa kwenye deki pale kama kawaida njano tunaenda kwenye picha na kwenye deki hivyo hivyo na nyekundu za sauti hivyo hivyo. Afdheni kuna nyaya zingine ambazo zinachomekwa huko mbele. So hizi mbele unaenda kuchomeka nyaya kama hizi hapa hapa. Ambapo hii namba moja njano, nyeupe. So hii mbele utaenda kuchomeka kwenye nyekundu, hii nyekundu utaenda kwenye TV yako, kwenye TV. Alafu hizi mbili utaenda kuchomeka kwenye sehemu za sauti, kwenye sabufa ama kwenye TV hiyo hiyo ndio kuchomeka kwenye TV. Ama kwenye sabufa ama kwenye redio, unaweza kukapuka zichukua hizo nyaya mbili nyekundu na nyeupe ukapeleka kwenye sabufa lako ama redio yako, ama kwenye TV moja kwa moja ukazichomeka. Labda mfano ya mfano TV yangu hii hapa, TV yangu hii hapa, sehemu za kuchomeka kama zile pale. So ushachomeka hapo, afu huko mwanzoni unachomeka deki. Mwanzoni huko namba moja umechomeka deki. Kwa hiyo hicho tutasema namba moja. Hapo sasa utakuwa unaangalia deki. Mwangalia deki umemaliza, umeona baba movie yako imeisha. Unataka mimi kwenye kingamuzi, kingamuzi namba mbili. Umechomeka nyanza yako namba mbili hapo. Kwa hiyo utaenda namba mbili. Kuna namba tatu ndio. So hivyo ndio jinsi ambavyo kinavyotumika. So twende kuangalia ndani kuna nini na unawezaje kukitengeneza ndani kuna nini. So tunataka kuifungua ile selector yetu. Na wewe
sote tuwe minawe. Napenda kwa mimi niwe nawe. Niwe nawe. Oh Yesu wangu. Niwe nawe. Kiu ya moyo wangu nikuwa nawe. Bwana wangu Yesu. Shambani, niwe nawe. Nyumbani, masokoni, nikuwa nawe. Bwana wangu Yesu, nikuwa nawe. Niwe nawe. Nimeshafungua, tunaenda huko. So, hivi kiselekta inaonekana kama huo hapo. Toa kabisa, inaonekana kama huo. Hivi selekta ndani ilivyo. So hapo unaona tu kuna ubao, then kuna njia, njia kama hizo tunaona njia, ubao na sehemu zenyewe ndo kama hizi za kuchomeka nyaza. So kitu kama hicho hapa inamaanisha hamna vifaa kama vile capacitor, hamna diode, hamna resistor, hamna nini, sijui regulator wala sijui nini, hamna kifaa chochote huko. Hii inamaanisha kwamba AV selector haiwezi kufa. Haiwezi kufa. Tufahamu kama radio waga zinakufa, shangani ndo hawezi kupona tena, ama TV imekufa, vitu vingi vinakufa. Lakini AV selector haiwezi kufa. AV selector ikiwa mbovu, tatizo lake moja tu ni lose connection. Lose connection tu. So kama AV selector unaona ifanye kazi, ukifungua ndani na maana wewe ni kazi yako ni kwenda kuunga tu sehemu ambazo zimeachia. Sehemu kama hizo shangaa hapa imeachia kidogo. Kwenye njia imeachia. Kwa hiyo unaenda unaenda kuziunga tu. Tu kama hapa labda umeona hapa baba funguo kwanza umeachia. Unaenda unakuangua vizuri pande wa pembeni pembeni. Unakuangua vizuri pande wa pembeni pembeni. Kisha kuangua vizuri then unaenda wewe unaenda kufanya unaenda kuunga. Sema wewe wanipenda na mimi nakupenda Yesu I love you natamani muda wote ni namna hiyo kwa unaenda kuunga tu. So unaona ukagua sehemu moja baada ya nyingine, sehemu ambayo imeachia unaenda unaunga. Ila kusema AV selector imekufa ni hiyo haipogo. So nadhani tumeelewana. Yes. Nadhani tumeelewana. Nadhani tuonane next time kwenye somo lingine. Asanteni.